limetoa wito kwa mashirika ya kiserikali katika sekta ya uchukuzi kuondoa magari yasiyofikia vigezo vya sheria za barabara ili kupunguza idadi ya ajali nchini. Maaskofu hao pia wameitaka serikali ipambane na ufisadi barabarani ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Tupate taarifa hiyo. Vyema madereva waweze kuwa makini barabarani, na askari wetu wa traffic, jamani, muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari ambayo hayafai kuwa barabarani kwa sababu ya kupewa mlungula na vitu vidogo vidogo. Tuondoe jambo hilo ili kwamba barabara zetu ziwe salama, na hivyo tuweze kulinda maisha ya wananchi wa Kenya. Wengine wakawa wamepata moyo ya kuwa na tumaini ya kuishi maisha ambao iko na ushirika nyumbani ama kwa ndoa. Kulikuwa pia na wakati ya kuombea changamoto zile, sio tu mbele, hata nje yetu inapitia. Mara tulisikia kulikuwa na accident kubwa na kuna wengi ambao walipoteza maisha yao. Ilikuwa wakati pia kuombea majamii hao watu, na kuomba pia madriver wale wanaendesha magari wachunge, waendeshe vizuri, wakijua watu wanapepa ni watu wa Mungu. Tunajua leo kesho siku nyingine wanafunzi wanarudi kwa mashule. Tunaomba madriver waweze kuendesha magari sawa sawa ili hao wanafunzi wafike kwa shule. Tunasema leo ni wanafunzi, lakini kesho ni viongozi wetu, ni watu wa kutuhudumia. Kwa hivyo tuwalinde, tuwashikilie, walimu wafundishe, na tupate matunda ya kuona viongozi ni watu wa kupeana huduma. Kwa jumla mission imefanyika, ilikuwa ndauza si mingi kama 15 kutoka ndauza za Kianglikana Kenya, hata kanisa 6 iliyakilishwa, na pia ndazo zitatu kutoka kule Uganda. Na serikali imeweka kipaumbele